ngoja amalize message. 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 Amalize message. Nipatie simu. Amalize message. Mama Shiko. Hapana. Mama Shiko. Hapana. Mama Shiko. Mama Shiko. Mimi nataka simu. Kama hiyo. Hii ndio shida. Hakuna kitu. Wacha ndio iko. Hapana. Wacha ndio iko. Hapana, si wacha. Kama hivyo mambo yote. Hapana. Wacha ndio iko fia. Baba Shiko niache haki. Nitakuacha. Hapana, usiniache. Mimi mama Shiko, mimi. Mimi ni muomba Mungu. Hapana, mimi ni muomba Mungu. Hapana, usiniache. Hata kwa sekunde. Wewe rudi huko, rudi kae pale. Rudi kae. Hapana, rudi, hapana. Rudi kae huko. Unajua huyu? Nifuate. Baba Shiko, wacha nikwambie kitu moja. Huyu ndio mbaya Baba Shiko. Huyu ndio mbaya. Usimfuate. Wewe chukua yeye. Haya, Mama Shiko. Hata kama nimekutupa, tutaondoka mlango mmoja. Tutasema tutaendanisha. Utanibaia range. Hata ukitaka kuku nitakubaia, lakini mambo mengine nimesha. Out. Saidia na mic yangu. Sawa sawa. Ndoka hapo. Karibu. Tulia, si umesikia nimetumana. Kwani yako wapi? Si tulia, si umesikia nimetumana mtu akamtu. Dakika ngapi? Wewe pia unanisumbua akili. Ati nakusumbua akili. Sio kwa umesema kwa karibu kufika. Unataka uambiwe aje mama? Hebu mwe mharakishe. Unataka uambiwe aje. Harakize. Ingia haraka. Shida yako ni nini kwanza? Utajua. Utajua shida yangu. Utaniweza ukijua. Si ukae chini tu kama mama. Si nimekaa. Kwani nataka nikae aje? Nimekaa na mzee miaka yote kweli naita bia. Hey, shida yako ni kadi ya kijana. Si shida. Ni nini bali na kuna mashida? Mashida magani? Cameraman confirm kama hiyo mic yao sio sio iko on. Eh, iko sawa. Sio sio. Sio sio wa nini? Suswa jiko. Ah. Mm. Sio basi. Sio sio, hata jiko ni mzuri. Unajaka nini sasa? Unataka? Ingia. Kuja uchukue shida yako hapo kwa mzee wangu. Shida gani? Wewe si ni shida. Gani? Bado nashangaa mzee amekaa na miaka. Mzee. Tadi huyu amefika. Ufanye mzuri. Mzuri. Acha msalimie na mkono. Mbona kijana? Mzuri. Mzuri sana. Habari yako? Mzuri sana. Umeniita tena? Eh. Eh, mzee. Eh. Mimi najua. Eh. Nimekuambia tu vizuri. Si ukae vizuri hata bwana. Sasa tena. Umeniitia drama? Na wenye amekaa. Namuona mama Shiko. Ni kama aliridhika vile tulihama kidogo. Kama ametulia. Sasa umeniita tena. Je, amekuita? Ambie bwana yako tumemuitia. Mama Shiko. Umeniita. Na mwenye kuniita pengine wewe uko na mambo. Sababu mimi mambo yangu kulingana vile ulisema kwa shamba nimezeeka. Kwa sababu nimezeeka kama mzee. Nikaona vizuri nikuondokea kidogo. Kaenda wapi? Ukaenda wapi? Nikaenda kwa Mama Ruguru. Na Mungu ni adhumani. Ako sawa. Lakini hajatulia kikabisa. Nikasema niende nihame, nikae wapi? Nikae huko. Huko ndio. Sasa wewe nimeona tena umekuja kwa ofisi. Umeniita. Umeniitia nini? Mimi nimekuita. Ni wewe umeniita. Kutoka ile siku. Tulikuwa na huyu kijana huko kwa samba. Kweli. Njai rudi home kwa boma. Ulipotelea wapi? Nilisema. Hata simu pigangi. Nilisema mama Shiko. Mimi kama mzee wa watoto yako. Na kama bwana yako. Ulitumia pesa mingi sana. Udhuru familia ile nyingine yangu. Ukaenda kwa mganga ukapeana pesa ndio bibi yangu then the second wife akufe. Sijui ulikuwa akufe wewe ufaidike na nini. Mimi nimeapigia watoto yako wote na kijana yule tuko naye hapa nimemwambia hiyo mambo yote na nikawaambia mimi kama mzee ama kama baba yao mama yenu atakuwa mama yenu lakini hatakuwa bibi ya
hata kuwa bibi yangu. Kaniza sababu ni nini? Angalieni hiyo video. Na maana aleta kwa mganga akachukua hiyo vitu alikuwa anavaa kwa kichwa hiyo, hiyo ndio mganga. Hakuwa anatoa. Umeniita kwa ofisi. Nimesikia ulikuwa mkali unataka kupigana. Sasa mimi sijui kama utanipiga. Ukitaka kunipiga ni sawa. Sasa mimi nimeamua kama mzee wa boma ya Keiro. Wewe kama mama wa Jiko, my first wife, makatasi ndio natayarisha kwa roho. Kwa roho ya tuachane sababu ya hiyo uganga yako. Ati? Hivyo ndio nimeamua mimi. Haki uniache. Nitakuacha sababu ulikataa kutulia. Mali uko nayo, kila kitu uko nayo. Baba siku niache haki. Nitakuacha. Hapana, usiniache. Mimi mama siku, mimi. Mimi ni muomba Mungu. Hapana, mimi ni muomba Mungu. Hapana, usiniache. Hata kwa sababu ndio kwa rudi kae pale. Rudi kae pale. Hapana, rudi kae huko. Hapana baba siku hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Mimi kama mchamungu. Baba siku. Hapana. Enda ukae kwa kitu pale. Hapana baba. Enda ukae huko. Enda ukae kwa kitu pale. Mimi kama mama, mimi kama baba shiko, nimeasemwa na nimeamua. Wewe nisamehe tu, nisamehe. Sitakusamehe. Ah, nisamehe baba shiko. Baba shiko nisamehe. Hakuna kusamehe. Nisamehe. Kuua. Hapana, sijaua. Hiyo ni kama kuua. Sijaua. Hapana. Nisamehe tu. Mungu atakusamehe. Hapana, nisamehe. Nisamehe tu. Hiyo mali uko nayo. Nisamehe. Hapana, nisamehe. Hapana, hapana. Siwe ni bwana. Hapana, hapana, hapana. Ah, baba siko nisamehe. Hapana, nisamehe. Nisamehe tu. Hapana, nisamehe. Haki. Nisamehe. Wewe ulisema mama. Hapana, nisamehe. Yagu hajakufa. Ah, nisamehe. Kwa sababu hajakufa. Mimi nimekuomba hata mimi bi bwana yangu nisamehe. Sitakusamehe. Kwa nini? Sitakusamehe. Kwa nini? Kuroga. Nisamehe tu. Hata unaweza niroga hata mimi nikufe uchukue mali yangu yote. Nisamehe tu baba. Uko nayo. Hiyo uko nayo. Enda ukae pale chini hiyo mali uko nayo. Kaa nayo hivyo. Ah, naomba nisamehe. Nisamehe. Hiyo nimeisha. Nisamehe. Kama ulikuwa unanitia hiyo? Hiyo imeisha. Nisamehe tu baba. Hakuna. Hakuna. Hapana nisamehe. Nitie huyo kijana muite hapa na nimwambie mambo yangu yote hivi nimesema. Baba, wewe enda ukae huko. Hapana. Hapana. Ah, enda ukae huko. Maneno yote. Kwanza. Hapana, enda ukae pale. Enda ukae huko kuja hapo. Bado unaharibu maneno yote. Hapana. Bado unaharibu. Ah, wewe acha naye. Hii maneno. Wewe, kaa chini. Udi ameharibu maneno hapo, kaa hapo, kaa hapo chini. Namchapia nini? Udi ameharibu. Wewe umejaribia. Mimi maneno yote ni ya huyu. Wewe umejaribia. Message ilikuwa kwa simu yako, ukapeana pesa. Hiyo pesa ungenunua ng'ombe kubwa. Si unisamehe tu baba siko. Hakuna. Nisamehe tu. Ah, kwani unalazimisha? Mali unaona? Nisamehe tu. Hiyo mali nimekugawia. Hiyo hakuna. Hakuna. Hiyo mali nimekugawia kaa naye. Ukileta hiyo maneno yote huko. Wewe unajua ino? Wewe hata kachini. Ajua ni tu. Kachini amka. Unafanya nichape. Hata wewe nikuchape. Hakuna. Wewe usinichape. Wewe usichape mzee yako kachini pale. Wewe unajua ndio. Hapana. Kachini hapo. Hapa. Nimekuachia mali. Mali gani? Mali uko nayo. Hapana, utaniacha. Mali uko nayo. Kuja hapa wewe. Hapana, acha na. Acha na kijana. Kachini hapo. Tulia. Sijakutoa uhai, uhai uko nayo. Mkono uko nayo na miguu uko nayo. Acha na kijana. Kijana ameokoa familia na mtu mmoja. Ameokoa mtu mmoja. Familia gani? Hapana. Ameokoa mtu mmoja. Ah, mimi mchaji. Wewe baba sikuwa sana mimi. Hapana, kaa chini. Kaa chini. Udi alikuja kuharibu kama. Kaa chini. Kaa hapo. Ameharibu. Kijana kaa hapo. Kae. Makaratasi nimetayarisha. Tutaenda. Ile inaitongwa rule of law. Unajua huyu? Ifuate. Baba siko, waje nikwambie kitu moja. Huyu ndio mbaya baba siko. Huyu ndio mbaya. Usi mbaya. Kama hage sema hivyo, sigejua. Tulia mama. Tulia. Kwani unawashwa na mikono? Ni sawa, nimeenda na nime process. Makaratasi iko nini? Underway. Yes. Watoto wake wanajua? Wanajua. Wote. Wote. Yeye atakuwa mama yao. Watoto wake, watoto wangu wakipata shida wanakuja kwa baba yao. Baba yako. Yeye mambo nimemaliza. That's good. Sasa umepata kitu ulikuwa unataka? Hivyo tu.
Kumetulia. Sasa mimi nimetuliza kila kitu. Kila kitu. Kila kitu. Na mambo iko saba? Iko sabamba. Sasa sinaona. Mama Shiko wewe endelea na maisha. Na maisha yote. Amekosa kitu, amekosa zingine. Eh. Sababu zingine zikuwa siko nimebadilisha vitu mingi. Sasa zingine nimepatia watoto. Utawaachia ule bibi mwingine. Hapana watoto. Na mali mimi nitakuwa na mingi. Wacha hakuna kitu, kila kitu mimi niko nayo. Watoto ni wapi? Huu ni mjinga. Sawa. Hakuna kitu anajua. Huu ni mjinga sana. Sasa hiyo vitu yote niko nayo. Mimi lazima. Wewe kaa na huyo kasungwa. Unafikiria eti huyo ni kasungwa? Enda mkae naye. Kasungwa ni mzuri. Huyo ndio atakuroga ukufe. Huyu akiroga. Sasa hiyo urogi. Huyo ndio atakukula uisa kabisa. Aita nidhuru. Tarudi pade ile nyingine. Pade gani? Kwa nani? Ameenda kwa maji. Sasa yeye nimesema kutoka leo. Kwa nani? Out. Out wapi? Lakini mali yako na nimemgalia. Ukisho kwa kwa uti mdo wako ro kwete we. Acha. Ugathi utari ginyi goti ginya nguo. Nona ginya kiratu giki. Utari. Nona ginyi goti riri. Riri. Wewe. Kuna kitu kuna kitu. Wewe kunyogwa we. Wa mushoka. Ngori ya mudu. Ngori ya mudu. Eh tugacoka. Ngori ya shoka. Tuna ni muru. Na nimemaliza hiyo mambo. Mara ukakukana kene ke. Nitaenda vizuri atusikuje na yeye. Sababu tu hajasikia vizuri. Wewe unaona sio niwe mwega kongi. Lakini anaendelea vizuri. Unaona ninyadi wakanyi na shughuli wewe sawa. Yule anaona. Kwa hata unyina asiko. Wewe tu ndio unaishina hivi. Oh. Mwile tu wako. We. Mwile tu wako yake ndo. Mwile tu wako yake da kuguruo. No ginyakajita. Kwa ukuleo. Tefa fo. Akita kuoleo lazima niite kama. Ile ndo naikara yako. Erio gakora begwa kumudurume ngi niokoria kiuria. Sasa mimi hiyo mambo nimemaliza. Na kwa familia ukae utulie utulie kabisa na mimi nitulie familia ziende sawa kijana aende na kazi yake sawa na Mungu ambariki. Huyu ni kijana wetu amesikia vile umesema. Lakini umemchapa sana. Lakini sitakuri. Kwa sababu una usimchape. Wewe. Kwa sababu ndio mbaya kwa sasa sana. Usimchape. Huyu ndio mbaya. Usimchape. Unajua kuna mabodyguard. Hapana. Basi hebu kidogo nifike. Hebu kidogo. Wacha na yeye. Junior. Usimchape. Nifike. Usimchape. Ndio ile hapo utagongwa. Eh sana. Usimchape. Huyu kwa ni vijana wanaogaga hivyo. Si aniondoke basi. Aondoke tele yangu. Hapana. Wacha na yeye. Aondoke aende kabisa. Hapana. Aondoke. Wacha na yeye kabisa. Kabisa. Kaa chini wewe tulia. Wewe ni mama, wewe ni kijana yako. Ama mjukuu. Mjukuu wa nani? Huyu mjukuu. Mwenye amekuja kuharibu boma. Huyu ni mjukuu. Kama sio huyu. Hajaharibu. Ukaenda. Wewe acha kusema hivyo na wewe. Huyu ajaribu ametengeneza. Kwani hiyo bibi alikulalia? Ametengeneza. Mimi alikupa mzuri. Huo ni mdogo. Saidi unaniona niko mbaya saa hii. Hata wewe. Wewe ulisema. Mkaka mkali. Wewe ulisema. Wewe uliniona na mkaka wewe. Wewe ulisema nimezeeka. Nimezeeka aje wapi? Sijui ni nywele nyeupe niko nayo mingi kama ni. Nimezeeka ama ni wewe? Wewe ulisema nimezeeka. Kwa zeeka. Nimezeeka. Tena unanipigia sasa. Nimekuja. Nimeshuhulisha yule. Utakuja kwangu Kirianga. Ukipiga mkofi. Sira nimekupigia hapa. Hata wewe utakuja. Nikilia? Eh. Nitakuja nikicheka. Utasema afadhali mama siko marakuni. Nitakuja nikicheka. Ukicheka? Eh. Labda ukikua kwa maiti. Nikuambie wajukuu ndio hawa. Salimieni mama yenu ndio huyo na wasonge. Sawa. Thank you. Thank you. Mungu akubariki. Nakuja kwa mimi. Anibariki. Kwani wewe ndio unanunua? Huyu. Huyo bibi fira tamfanya. Ni Mungu. Huyo bibi fira tamfanya. Nasemanga. Atamkula sote. Uhai. Hata suruali ya ndani atakuwa. Uhai. Ni Mungu anapeana. Atarudia hizo zenye siko huko kwa nyumba.
nikuja kina kujanga. Unaona hizo guo? Atarudi atakuja bila nini. Sasa unaona siku hizi nimenona. Umenona kwa suti na kasuti unaona najiboa kasuti. Nikuangalia vizuri. Nakashungua. Haki. Lakini mama shiko? Uji mali tumetawana na wewe. Mali nimekuachia. Mali ni nini? Oh. Eh. Tutapokuwa huko. Mtaongea na daktari ule mtu mnaongea na yeye. Unapatia mganga 1.5. 5. Ai, unajini hizo ni gome gani? 10. Hey, kai. Gome 10. 150, 150. Sasa hivi wekuwa wadosi. Maziwa nyo. Maji. Yote amepea mtu. Atapoga kofia kared. Kuvaa tu. Mimi nimejua. Kofia red, kuvaa. Eh, sasa yeye anajua kwa roho yake anajiuliza, mbona nilifanya hivi? Haki ni mimi nimejua. Mbona alifanya hivi? Nimejikura hapo. Siapeja alijikura? Yes. Kwa hivyo nikirudia hapo, hapo ndio sasa ukirudi hapo sasa. Lakini utarudi. Utaumwa. Utarudi. Utaumwa kabisa. Usirudi. Ukiona nyoka kwa pango, uziende hapo hiko. Ondoka hivi. Enda pole. Enda musu. Mzee amesema. Sauri yako. Nimepiga kubure tu. Amekupiga? Una venye niwe. Nitanunua supu. Asante mzee wangu. Sawa, wewe chukua yeye wewe. Haya, mama shiko. Hata kama nimekutupa, tunaondoka mlango mmoja. Tunaweza tutaendanisha. Utanibaia range. Hata ukitaka kuku nitakubaia, lakini mambo mengine imesha out. Saidia na mike yangu. Sawa sawa. Wewe. Ndoka hapo. Kama ni mchake mimi. Ah ah, wenda wazimu. Nilu hapo. Ni wazimu wewe. Wewe unafaa uacho wewe tu. Ufai kukaa hapa. Mzee asante. Haya. My people, sina kitu kikubwa cha kusema from now. Manze nimebeat, nimetandikwa. I don't know what to say. I don't understand what to do. But I appreciate each and every moment. When I see that camera, I see a lot of happiness from the comment section. A lot of comments, so I have to appreciate. Be blessed wherever you are. Kani usiku, lala salama. Kama ni mchana, shenda salama. Asante.